iltihabu almasaliki albawliya. Ama kwanza tuanze na taarif. Kwanza tuanze na kulitambua tatizo lenyewe. Tunasema iltihabu almasaliki albawliya, yani hii UTI hiya naw'u min intihabat allati tasibu almathana au alkuliyatain au alithnain. Kwamba tunasema hii iltihabu almasaliki albawliya au UTI ni tatizo ambalo au ni maumivu ambayo yanayopatwa au yanayopata katika mathana, kibofu cha mkojo, au alkuliyatain, au katika zile figo mbili. Ndipo kwenye asili kabisa na chanzo kinapoenda kuanzia huko, kisha maumivu ndipo yanapoanzia huko na yanakuja na kuzagaa sehemu nyingine kadha wa kadha. Ama viungo vinavyoweza kupata athari kwa sababu tu ya kupatwa ya mtu kuwa na tatizo la UTI au tatizo la iltihabu almasaliki albawliya, yani UTI. Cha kwanza kinachopata athari ni alkuliyat au kuliyatain, figo mbili. Ndivyo viungo ambavyo vinavyopata matatizo kutokana na UTI. Kiungo cha kwanza kabisa ni alkuliyatain, figo mbili. Lakini pia viungo vingine vinavyopatwa matatizo kwa sababu tu ya iltihabu almasaliki albawliya, kwa sababu ya UTI. Kiungo kingine kinachopata madhara ni alhaliban, yani mirija miwili ya mkojo, mirija miwili ya mkojo au mirija ya mkojo. Lakini pia almathana, pia viungo kingine kinachopata madhara kwa sababu tu wewe umepatwa na iltihabu almasaliki albawliya, umepatwa na UTI. Kiungo cha nne kiungo cha nne kinaitwa almathana, kibofu cha mkojo. Ama kiungo cha tatu hicho. Kiungo cha nne kinachopatwa na tatizo la iltihabu almasaliki albawliya, yani kitendo cha wewe kupatwa na UTI, kuna kiungo kingine cha nne kinaenda kupata madhara. Kiungo gani hicho? Tunasema almahbal. Mahbal ni ule mlango wa uke, mlango wa uke wa mwanamke unapatwa madhara kwa sababu tu wewe una UTI. Ama kiungo kingine kinachopatwa madhara kwa kutokana na iltihabu almasaliki albawliya, UTI, maana yake ni majra albawli, njia ya mkojo. Njia ya mkojo inaweza inapatwa madhara. Na viungo hivi vitano ni kwa mwanamke. Viungo hivi vitano